majina naitwa Deus Tirusuja Kazoka, ni goalkeeper wa Pamba Sports Club ya Mwanza. Kwa ujumla sisi tumejiandaa mechi yetu ya Jumamosi dhidi ya Geita, tumejiandaa vizuri sana. Ukiangalia kama sasa hivi bado tunaendelea na mazoezi ya mwisho kuelekea mechi yetu ya Geita. Kwa ujumla sisi, kwa ujumla timu yetu tumejiandaa vizuri. Ukiangalia kuanzia position ya goalkeeper tumejiandaa vizuri. Wote wa goalkeeper wana ushindani na kuelekea mechi ya Geita na imani tutaweza kupata matokeo. Kwa jinsi ninavyoona katika timu yangu ya Pamba kuelekea mechi ya Jumamosi, kiukweli timu yangu ina morali hali ya juu. Nashukuru benchi la ufundi kwa kuweza kuongeza morali ya wachezaji na kupa mazoezi ambayo kuelekea mechi ya Geita, na imani Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kujiandaa vizuri. Hakuna majeraha yoyote madogo wala makubwa, kila mmoja ameweza kujiandaa vizuri na kila namba ina ushindani, na tumejiandaa vizuri kupambana na Geita ili tuweze kuongoza ligi. Kwa matokeo ya msimu wa mwaka jana hatuwezi kuyazungumzia kwa sababu haya yameshapita. Tumejiandaa vizuri kwa sababu matokeo ya mwaka jana, wachezaji walioko mwaka jana msimu huu tumebaki nadhani wachezaji takriban watatu wanne. Mwaka huu tuna wachezaji wazoefu, kama ukiangalia captain wetu Maji ametoka ligi kuu, amekuja kuongeza nguvu katika timu ya Pamba. Ukiangalia tuna mchezaji pia kutoka Geita, na Yusufu Mgeta amekuja kuongeza nguvu katika eneo la beki. Tuna goalkeeper Samueli ametoka Toto Africa na alikuwa captain, amecheza vizuri, ameweza kuja kuongeza nguvu katika timu ya Pamba Sports Club, na imani mwaka huu tutaweza kupata matokeo. Usikose kuifuatilia Pamba TV, kuifahamu Pamba Sports Club, mashabiki, makocha, viongozi, malegendari pamoja na historia ya Pamba. Pamba TV ni ya kwako.